Senator James Orengo akisema ya kwamba ati Deputy President William Ruto na Raila Odinga are not in the same league. Na mimi nikakubaliana na yeye 100%. Nikamwambia hapo ni kweli kabisa. Deputy President William Ruto na Raila Odinga hawawezi kuwa kwa one league. They cannot be in one league because mambo yao ni tofauti kama usiku na mchana. Deputy President yeye ni an eternal election winner. Raila Odinga yeye ni perennial election loser. Number two, Deputy President yeye ni mtu ambaye anaomba Mwenyezi Mungu na kila siku tunamuona kwa kanisa. Raila Odinga yeye amuamini Mungu, ni mchawi na yeye ni mtu wa mazinga ombwe. Kwa hivyo Orengo is very right akisema they are not in the same league. Hata ya tatu tukiongeza, Deputy President pesa yake yeye anaweka kwa kanisa. Raila Odinga pesa yake yeye anaweka kwa sport pesa. Sasa hakuna vile watakuwa the same. Kwa hivyo mimi nakubaliana na yeye kwa hiyo mambo ambaye alisema.